Wonderful. God bless you. God bless you so, so much. Whoever that you are watching me from, all ladies and gentlemen, all members of Exodus 20 TV. Hallelujah. Karibuni, karibuni sana, sana zaidi kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. All over from diaspora, Ghana, Zambia, Morocco, my friend from Akodik, from America. May God bless you, may God touch you, may God sustain you. Because yeye tu ndiye mwamba imara na hakika hatabadilika. Nataka niwaambie karibu, karibu sana. Everybody is highly appreciated here in Exodus 20 TV. I'm Pastor Aris K. I'm saved. I love Jesus as my personal savior. Hakika Mungu ni mwema katika watu wake. Karibu sana sana zaidi. Wherever you are traveling, uko nyumbani, unafanya kazi, unasafiri kwa matatu, kwa madege, unasafiri kwa miguu, bala pote pale umepumzika, karibu, karibu kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Nadhani ya kwamba Bwana amekutenda mema. Tune in, thank you so so much. Nawaona wote akina Filo, nawaona sana akudiki, na kuona sana Patricia, na kuona sana karibu Sikoshi, na waona sana tune in, karibu sana. Niambie mahala pale unaponitazama ukiwa, na pia uniambie hii madhabahu imefanyia nini ya Exodus TV. I love you so so much. May God bless you, our supporters. May God bless you, our silent skizza. May God bless you. Actually, God have done so much for us, and we ought to understand the doing of the Lord more than ever, because it's present in each and every circumstance. Karibu sana sana, tune in. Tuko pale katika Exodus TV, na pia unaweza ingia kwa YouTube tuko live. Nenda mahala pale ukasubscribe, na Bwana ataenda kukubariki. Also like and comment, na pia nijulishe vile Bwana amekufanyisha, ndio tuweze kumwambia asanti, maana yeye ametenda for the glory and honor of the Lord. I salute you, thank you so so much. If you'd like to support this ministry of Exodus TV ambayo imekutia nguvu, ungetaka kuinua, kusupport iluninga, tumia hiyo namba inalotembea mahala pale, 0727881488 0727881488. Tumia ilo namba kwa supporting line yako, kutuma saka na sadaka. Na pia kama ungetaka kununua kikombe cha maji, Bwana akubariki, tumia hiyo namba kwa M-Pesa, na hakika itakuwa imefika kwa madhabahu ya Exodus TV. I say thank you so so much, all members of Emmanuel Zakawa Banana. May God bless you so much, may God sustain you wherever that you are watching us. May the mighty God of heaven bless you and heal you and start, make you stand again and make you strong again, because he did it yesterday, he gonna do it today, tomorrow and forever. Hallelujah, for the glory and honor of the Lord. Kwa hivyo ningetaka sasa tuombe, ndio tuigie moja kwa moja kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Wacha tuombe pamoja. Baba wetu wa biguni, nasema ni asanti mmesia. Baba, ni kwa neema tu Mwenyezi Mungu na kushukuru, nasema ni asanti. Tukiwa all members of Emmanuel and members of Exodus TV, mahala pale wanaponitazama wakiwa na wafurika na damu ya Yesu Kristo, ninavuja nila yote na mipangilio yote mibaya ya mwovu shetani juu ya maisha yao na doa zao na familia zao. And I declare the power of the blood of Jesus. Wacha ufalme wako ukashuka na ukatamaraki Mungu, na wakabidhi wote watumishi wako, mabishop, akibishop, mapastors wote, all believers, I cover them with the blood of Jesus, oh God. I cover the ritual children with the blood of Jesus. They are going and coming back home, oh God. And I cover them with the blood of Jesus. I cover every blood, dia zote barabara na sifulika na damu ya Kristo. Watu wako wanaonitazama dakika hii, I declare we are not in danger. We are safe in the hand of the Lord. I declare the fire of the Holy Spirit is allowed in us. Father mighty God of heaven, we trust you more than yesterday. You are doing it again. You are making a way for thy people, oh God. I declare the power of the blood of Jesus, and your mighty hand is upon them, above them, oh God, where they are going to go and succeed and to worship you and give you all the glory. Wagonjwa ukawapona, wadhaifu wanainuka, wacha yoyote atakayesikiliza
kusikiliza ibada ya siku ya leo Mungu wa Israeli. Taifa yetu yote ya Kenya, dunia yote mahala pale wanaponitazama, natangaza ufalme na ukuu wako Simba wa Yuda. Wale wanaolia unaenda kuwapanguza machozi Bwana. Wale wamepoteza watu wao Jehova unawatia nguvu Jehova. Ninavunja nila yote na mafa yote ya mwovu shetani. Usirikina wote na uchawi kasarambatika katika jina la Yesu. Wacha damu ya Yesu Kristo ikanena maana iko uhai. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Hallelujah for the glory and honor of the Lord. I'm saved, I love Jesus as my personal savior. Nishakata uamuzi wangu wa sawa maishani mwangu yote. Na pia nawe najua umekata uamuzi wako wote akina Pilisila Wangari. Oh thank you so much akina Firo. Ni masaa ya Bwana na kujua ya kwamba ametenda na yeye ni mwaminifu. Hivi ya kwamba ujumbe ambao Bwana ametia ndani ya moyo wangu, usikate tamaa. Usikate tamaa maishani mwako my dear sister, my brother, wherever that you are. Ni majira ambao kumejiinua mambo mingi sana ambao imefanya watu wengi wakate tamaa maishani mwao. Wengi wameregret na wengine wanaacha wanaopitia. Ndio watu wanapitia mambo magumu na pia huzuni iko kila mahala. Lakini nimetiwa ujumbe, my father my God, hii ibada imejengwa juu ya mwamba imara. Nasikia ufalme wa Mungu unaongea, sauti ya Bwana inaongea, inayetetemesha milima na mabonde. Ninasikia ufalme wa Mungu umefika mahala pale unanitazama. The kingdom of God shall never ever be shaken. So I come to encourage somebody, wewe ambao unasikia you are almost to give up. You are almost to give up because of what you are passing through. Yale umeona, yale unapitia, vile umesikia, you are almost to give up. But God have another word for you. There is a word for your situation wherever that you are watching me from. And I want to remind you that God have not changed. Jehovah Mungu hajabadilika. Mambo inaweza badilika. But I come to encourage somebody under my voice. Jehovah God shall never change. He is the same today, tomorrow and forever. So we are independent in the kingdom of God. And our kingdom is independent. It shall never ever be shaken. It doesn't matter the tribulation. It doesn't matter what comes on your way. It doesn't matter the economy. It doesn't matter where the season is. It doesn't matter the month, neither the year, neither the day or the hour or the second. But I come with the word of the Lord to encourage you. Do not give up the fight. Usikate tamaa, my dear sister and my brother. For God knows what you are passing by. God knows your tomorrow more than you can understand yourself. And I feel the Spirit of God saying, why should you worry when you're supposed to tell your father? Why should you panic in life? It is the hour and the time of God for you to raise. Because Jehovah God is saying, do not worry. Usikate tamaa. Do not give up in life, oh God. Jehovah God is just about to raise you. Jehovah God is just about to heal you. He is the same today, tomorrow and forever. Kwa hivyo changamoto ambazo ziko, pia mafa na shida ziko na maugonjwa. Ingine imekuja ndio watu wa Mungu waregee katika maombi. Wewe ambao umefika mwisho unajiuliza, nimekuwa mwaminifu kwa kazi ya Mungu. Nimekuwa nikitenda kazi kwa nyumba ya Mungu. Nimekuwa nikienda fasting and prayers. Nimekaa karibu na wachungaji. Imefika eneo ambao una question yourself. Lakini I come to tell you this, ya kwamba Jehova hajabadilika. Na ujue lazima tupitie, maana sisi ni wanadamu, tuko chini ya jua. Kwa hivyo you have to understand, the Bible is your everyday life. When you enter to the page and learn more about God, you shall be encouraged by the word of the Lord. Because your future, my future is based in the word of God. And the Bible says, oh, do not give up. I'm talking to somebody who is just about to give up in your marriage. You are just about to give up because of your children, because of your business. You are just about to give up because of your health. You are just about to give up because you have a patient at hospital. You have a patient in your house. You are just about to give up. But I come with a message of God to tell you, yesterday is already gone. And behold, the mighty hand of God is
just about to make a miracle. For our Father shall never ever change. May God add you more faith. You are going to make it. You are not going to give up. This is the time of our Lord. Because faith comes by hearing, and hearing the word of the Lord. And here comes the word of the Lord. The message is, do not give up the fight. Jehovah God is watching you from a distance. You are almost coming out. Ni maana wakati giza inakuwa imeshikamana sana. Hilo ndio sababu Bwana ushuka ajidhihirishe. Naonyeshane ukuu wake kati ya watu wake. Wakati mateso imejaa sana. My Father, my Jehovah. Ninasikia roho ananiambia, my Father and my God. Unauliza ukiona watu wakicheka. Unauliza hawa wanacheka kwa nini? Vile moyo wako umejawa na huzuni. Ujui kucheka, ulisahau kucheka. Ulisahau kufurahia maishani mwako. Huenda uko na pesa na uko na mabilioni, lakini hauna amani na una furaha maishani mwako. Ukiona watu wanacheka unakasirika, ni kwa ajili ya uchungu ambao umepitia. Mauchungu na changamoto zile umepitia. My friend, can I tell you, let us talk one another. Because Jesus said, encourage one another by the word of the Lord. Hiyo changamoto nishawaipitia. Kuna mahala pale mtu anafikia unatamani kufa. Kuna mambo inaweza kujia maisha yako, ujiulize kana kwamba Mungu anaishi. Nishapitia, kwa hivyo najua lile shida unalolipitia. Wewe ambao umeugua sana moyoni mwako kwa ajili ya familia. Wewe ambao umeachanishwa mpaka kwa ofisi, ile shida iko kwa nyumba unaipata kwa ofisi. Watu wamekutema, wataki kukusikia mpaka wazazi wako, mpaka wale mumezaliwa pamoja. Yani umeachwa mahame. My Father, my Redeemer, but Jesus is a healer today. I come with a word and with a word of God. There is a word for your situation where you are. My sister and my brother, do not give up. Be courageous and be strong. My Father, face your challenge with courage. Because we shall live by the word of the Lord. A man shall not live by bread alone, but a man shall live by every word that comes out of the mouth of the Lord. And here comes the word of the Lord. I'm talking to somebody who is almost to die but not. You have come to your end. You are so much in pain. Your soul is brooding. Your heart is brooding and questioning God. You are telling God, why am I passing all this? You are questioning God, why and why? You have wept until no more cry in you. Jehovah, oh God, my Redeemer, I come to encourage you, my dear sister. Your relationship was broken. There was somebody who promised to marry you, but your friend broke the relationship. My Father, my God, I'm talking to you, dear sister and brother. That is the beginning of the name of the Lord. That is the beginning of the work of the Lord. My God, do not give up. That is not the end. But feel it is the beginning of the work of the Lord. My Redeemer, Rika, encourage yourself with the word of the Lord. I hear somebody crying. May God wipe away your tears. I can see somebody wiping and crying. My relationship is broken. Do not cry any longer. God is making another new way for you. I hear somebody crying because somebody died who was so close to you. Jesus is passing by and telling you, do not cry any longer. I will replace the gap. Oh, says the Lord Almighty God. I shall be in the midst. I shall be your comforter. Remember, we are living in the end of the day, years. Ni wakati kama wa mwisho uliotolewa unabii na manabii. Pray of to encourage yourself. Tenda mema siku hizi nenda zako. Kuwa mnyenyekevu na utende kazi ya Mungu na moyo na mali yako yote, na upende watumishi wa Mungu. Tenda mema ili siku ya kesho ya ubaya ikija,
Mwenyezi Mungu atayatazama yale mema ulitenda kwa madhabahu. Labda ulishikilia watumishi wa Mungu siku yako ya ubaya, Bwana atakushikilia. Ni masaa ya kutenda mema. Usiweke akiba yako huku duniani, maana kesho huenda ikawa sio yako. Tenda mema so that one day one time utakapokuwa kwa shida, my God, Jehova atakumbuka mema uliyoyatenda. Tenda mema kama unaweza, tenda mema. Continue preaching the gospel. Fix yourself to the place of the work of the Lord. Usikae tu hivyo, my God, my Redeemer. Because Jehovah God is saying, I'm watching you from a distance. Do not panic, I am in the midst of your pain. Do not cry, I shall wipe away your tears. I shall heal you once again. Oh God, let us love our Father. I'm calling for all generation all over the world, oh come for salvation. Riches and poor and the end and the old and the young generation, come all for salvation. There is no other way but Jesus is the way. I'm talking to somebody, oh God, Jesus is calling you where you are for salvation. There is no other way but Jesus is the way. Richness is not the way. Your money is not the way. Family is not the way. Oh God. Jesus, the Son of God, is the way. Jesus is calling everybody, the old, the middle age, and also children. Come on to Jesus. Jesus, our Redeemer, is calling you for salvation. Oh, if you hear this voice, my dear sister, my brother, come for salvation. Jehovah God is calling you. Usitebe peke yako, kuna madhara. Usijiongoze kwa mali yako, kuna mafa. Usitebe kwa nafsi ya marafiki, kuna mafa. Mafa yamejaa kila mahala. Usipokata waamuzi wako wasawa, uwe unategemea Mungu. Usimame kidete kwa neno lake Mungu. Uyatende mema to your rebel best. Support the work of the Lord for your tomorrow. Support the servant of God for your tomorrow. Do something in the midst of the ministry of God. Ndiyo siku ya ubaya ukaweza kupata ya kusimamisha. Jesus is calling everybody for salvation. No other way, but Jesus is the way. Jesus is calling you where you are. Do not give up. Come on, I shall show you the way. I shall heal you and sustain you. Just come for salvation. Jesus is calling and saying, if only you love me, you shall dwell in me, and I shall dwell in you. And whatever that you shall pray shall be given unto you by my Father. Come on, black and white. Let us join ourselves together and preach the gospel. Let us do good because he is the Lord and King of glory. Now, girl, sikate tamaa. There is another word for you. There is another word for you from our Maker. He is doing it, and he knows where you are. A distance is not a barrier. Do not worry about your enemies and your haters. They must be there, and do not pray for them to die until they shall see the greatness and goodness of God and mercies of God on you. Jehovah God is just about to raise you. Arise and shine, oh children of Zion. Usibadilishwe ni ya mawazo yako na changamoto zile ziko. Hata kama ni magonjwa yamejipatiza majina, mashida na changamoto na vafa na maugonjwa zimeinuka. But I know Jehovah God is greater than everything. I know Jehovah God is greater than death, oh God. Jesus lives from the dead. So we are not going to focus what is going on. We are focused to the name above all name. The Lion of
Judah, he conquered the world. And he conquered the dead. Jesus, the Son of God. And now he is seated at the right hand of God. Don't worry. Focus to the name above all names. Yote yako chini ya nyayo zake. Usikubali mateso maugonjwa. Chochote Yesu alishinda. And because Christ has lived in us, we are the temple of the Lord. We are not supposed to worry on fear. Fear you are God to honor him. Oh my Father, the fear of the Lord, it is the beginning of wisdom. Fear God alone, it is the beginning of wisdom. Our Father is above the creation he created. Power, authority, dominion belong to our dad. Do not give up. I just come to tell you, let us join our hands together. Exalt the Lion of Judah. I feel the Spirit of God saying, even if you are just about to die in ICU, I declare, may there be life in you once again. When you recognize Jesus conquered the death, Jesus conquered all the sickness, oh God. He conquered the world and the death, oh Lidima. Now we are speaking about our Savior to save you. May you be saved from that problem. Jesus is saying, do not give up. This is the hour and time of God. I can see somebody being healed from a tumor, stomach tumor. I can see somebody being delivered from cancer. You are delivered from high blood pressure. Healing is taking place. Healing is taking place, oh God. I can see a paralyzed woman in a wheelchair. May you raise and start to walk in the mighty name of Jesus. Jesus has conquered the sickness. Take your portion, start to walk in Jesus' name. I see somebody in ICU almost to die in oxygen. I declare that they are alive in the mighty name of Jesus. I don't know where you are, but the healing spirit is moving. The deliverance is taking place. Holy Moshalala Baganda. Healing is where you are. May you be healed. May you be delivered from the top of your head to the bottom of your feet. I say, Jehovah is saying, you are healed. Pain is disappearing. That severe headache, you have been delivered from it. I can see a woman suffering from skin cancer. Makarobo Shekera. I destroy that weapon of devil in the mighty name of Jesus. May it disappear. You have stayed under medication and no healing, oh God. This is your day. May you receive it. Your faith has made you whole. Tuige kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Drop your prayer request. Any enemy who made you cry. Is there any enemy who have made you to pass where you are passing? Their time is over now, says the Lord. Is there anybody who made you cry? Gonna say the Spirit of God is saying, their time is over, mama. Man of God, you are not going to cry again. They were given time, but then now the time of the Lord is now. And the day to be healed is now. The day to be delivered is now. The day of restoration is now. You are coming out of pain. You are coming out of that tribulation and sickness. Usikate tamaa. May God meet you at the point of your need. What you need shall come from God. May God meet you at the point of your need. Because God knows the secret of your heart. May God meet you to the point of your need. Dear sister, my brother. There's something that you need. I declare and decree the meeting point to you and your Savior today. That your need shall be given from above.
Because today I see victory in family. I see victory in your relationship, oh God. I see victory in your career. I command your enemy to fall before you today. And so that you are going to recognize your God better. He is the Lord and King of glory. I declare you yourself, mighty God of heaven. May God meet you, oh Rabasheke, to the point of your need. Because our Father is the producer of everything. He is a giver. May He give you what you desire. Tunaingia katika neno Ezekiel 22 verse 24. Wacha tusome. Wala hautakuwepo mchogoma uchomao kwa nyumba ya Israeli. Umechoma chomwa na mchogoma kwa nyumba yako, umechomwa na mchogoma. Mungu akaokea na nabii Ezekiel akamwambia, wala hautakuwepo mchogoma uchomao kwa nyumba ya Israeli. Hilo mchogoma ama mwimba ulilokuwa na kuchoma kwa nyumba lako wewe, labda ikawa mchogoma ni ugonjwa ambao uko kwa nyumba yako. Mchogoma unaweza kuwa shida na matatizo. Mchogoma unaweza kuwa shida ama tatizo. Hiyo kansa, hiyo kinoda uko nayo, hiyo depression, hiyo diabetes, ugonjwa yoyote ambao iko kwa nyumba yako, Jehova anasema wala, my father, hakutakuwa mchogoma kwenye nyumba ya Israeli. Hivi ya kwamba umekuwa ukilia sana, umedugwa sana na mchogoma. Mchogoma ni aina ya mwimba. Sijui ni jambo gani limekuchoma sana kwa nyumba yako. Ajuae siri ya moyo wako ni Kristo. Amekuja kusema lilo mchogoma ambayo imekuchoma sana. Unajiuliza ni ame ama niende wapi? But I come with the word of the Lord. If God is aware of your home, if God is aware of your family, if God is aware of your health, why should you give up? Asema wala kutakuwa na mchogoma. Labda kazini kumekuwa na mchogoma. Mchogoma ni mwiba, watu wasiokupenda, watu ambao wamekudhuru sana. Ukiingia kwa ofisi wanaongea maneno kama mwiba, yani unadugadugwa na maneno. Bwana sema kutakuwa na mchogoma tena kati ya nyumba ya Waisraeli. Baba ameona mchogoma inaweza kuwa ni ukimwi. Mchogoma ni madawa ya kulevya kwa watoto. Hilo mchogoma inaweza kuwa ni pombe ndani ya mume ama mke wako. Mchogoma inaweza kuwa mke wako alienda akakuacha. Yani kuna mchogoma umekuchoma miaka mingi, haijarishi ni miezi ama wakati. Lakini Bwana sema hivi, Bwana wa majeshi, wala kutakuwa na mchogoma ukuchomao kuanzia leo. It is a prophetic hour. Then I'm a messenger with a message. I declare it's over and it is finished. Waisraeli, watu wa Mungu wamedugwa sana. Wewe mtumishi wa Mungu, kuna mchogoma umekudunga sana. Kumbe Baba anajua ilikuwa mida ijafika. Barikia siki bagala bogete genazaya. Siku ndio ya leo na masaa ndio haya. Hautachomwa na mchogoma tena. Hautadugadugwa na hiyo mchogoma. Hautakaa na hiyo ugonjwa ndani ya mwili yako. Kila mara unashika moyo inauma, unashika tumbo inauma, hiyo ni mchogoma. Kichwa inakuuma, hiyo ni mchogoma. I declare and decree the word of the Lord is saying, for you and your family and your house, there shall be no more thorns to destroy you. Hakutakuwa mchogoma wa kukuchoma. Amini neno hili la Bwana, hautadugwa tena kwa nyumba lako. Ni maana amani inaanza kwa nyumba, ndio uweze kutokerezea, sema Bwana. Wala mwiba umizao miongoni mwa wote wamzungukao. Mwiba asema wala mwiba
umizao miongoni, mwiba uumizao miongoni ya wale mahala pale unakaa. Je, kuna mwiba karibu? Maneba wanaweza kuwa miba, watu wanaweza kuwa miba, maana sio wote wanaokusema wanakupenda wanakupenda. Kuanzia leo Bwana asema kutakuwa mwiba wa kukuduga. Umedugwa la kutosha baila bagada, umedugwa na mwiba huyo wa karibu, maana Jehova anasema umeumizwa miongoni mwa wote wamzungukao, wale wakuzungukao. Labda kuna watu waliendea watoto wako, wale wakuzungukao, kikulacho kiguoni mwako my friend. Ni maana kuna mtu wako bali atakushambulia, aliyekuwa wa karibu sana naye jua wa babo yako, ndio huwa anakuwa mwiba ule wakuzungukao. Jehova naukia katika Ezekiel 28:29, hakutakuwa kuwazia siku ya leo mwiba ambao utakuduga kwa wale mkao pamoja. Hakuna mwiba wala mwiba umizao miongoni mwao, hautaumizwa tena na mwiba pahala pale unakaa. Kumeonekana kwa maofisi kuna mwiba, hata wale mnafanya kazi nao hawakupendi, wamekuwa wanakuduga duga. Baba anaongea juu ya kuumizwa, umeumizwa sana miongoni mwa wale huko, ukiwa ofisi umeumizwa sana, maana hata wale mnafanya kazi nao hawakupendi. Raba gadarima, this is the voice of the Lord. Hakutakuwa na miongoni mwenu wanaomzunguka waliofanywa kama mwimba, wakachoma choma, wakaduga duga watoto wako na kwa maneno, wakawaondoa kwa wazazi wao. Nani huyo alienda kwa boma yako akaongea kwa mume wako maneno kama mwimba, ukapata kwa ghafla mume wako amekuacha? I declare it is the day that God is making you all again. Nani alienda kwa fansi yako akamduga duga akampatia maneno machafu yako, ukirudi kwake akakwambia amekuacha? Baba anaokia nasema hakutakuwa mwimba ukuduga miongoni mwenu. Ameona kwa wale wamekuzunguka, hata kama uliendewa kwa ushirikina na uchawi. I declare backfire of the spirit of evil spirit. They are going to the backfire because God is going to do it today. Lani haribo sheke ribaganda, moyo wako unaingia kwa pumuziko ndani ya neno, maana Jehova anasema utakuwa tena, asema walio watenda mambo ya jeuri. Oh makarabaganda, my sister my brother, walio kutenda mambo ya jeuri, walio kutenda mambo ya jeuri, wakaenda kwa watoto wako, wakapanda miba, wakawaduga duga kwa maneno, wakaduga mke wako wakakuacha. Wewe mtumishi wa Mungu, wako watu walienda wakaongea mambo mabaya juu yako, wakakupaka uchafu na matope, wakakuduga duga wakifanya marafiki. Bwana wa majeshi asema hivi, wale walio watenda mambo ya jeuri na watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu. Raba gadarima, walio kutenda mambo ya jeuri, walio kutenda mambo mabaya, walioendea watoto wako, walio kuchanisha na uzao wako, walio wapia mambo mabaya wakakuacha. Mama, this is the day of the Lord. This is the given day of my father. I feel Jehovah nasema, yote yule alikufanya mambo ya jeuri, alioendea huduma yako ikaisha, walio kuwekea wakiwa umati mkubwa, hata wakiwa wenye gumu kukuriko, kuna moja tunayetegemea, asema yule aliyekufanya mambo ya jeuri. Kumbe Jehova alikuwa anamtazama, ulifanyiwa jeuri, nyumba yako ikaisha, ulifanyiwa mambo ya jeuri, Bwana kwa akaenda kawa mko mwingine. Hiyo ni mwiba imekuduga. Bwana sema wewe utajua siku ya, utajua yako, watajua
Najua ya kuwa mimi ndimi Bwana, Bwana Mungu, victory. Baba anasema watajua Mungu ndiye Bwana. Ninaona doa watu wakiregeshewa. Wewe uliyenyang'anywa mume wako miaka 10 hata kama ni 20. Jehova anasema wewe aliyekufanya jeuri, aliyekuchimbia mashimo ukashindwa kuendelea. Nasema Bwana watajua Bwana ndiye Bwana wa majeshi. Hivi ya kwamba vita sio yako, ni ya Jehova. And I declare restoration wherever you are. Imetosha kuduga dugwa na mwiba. Imetosha kusema semwa. Imetosha kufanyiwa mambo ya jeuri. Bwana anasema amekuja kuokoa watu wake. Amekuja kuwatetea watumishi. Amekuja kuponya dunia na nchi. Usiogope, usiogope. Masaa ndio haya. Dakika ndio hii. Asema waliokufanya mambo ya jeuri, sasa vita sio yako, ni ya Jehova. Ni maana watashuhudia ukuu wa Jehova. Na ndio Baba anasema it is the day that you are going to see the greatness of God. You are going to see the power of God. Oh yes, I feel healing in Limosha. Healing all over the world. It was for a time, but now the time of God has come. In the book of Ezekiel 28, oh God, the time of God is now. And 24, wario kufanya cheuri, wataona ukinuri wana simba wa Yuda, wataona ukilegeshe wa uzao wa tumbo yako. Mama unalegeshe wa mzee wa mume wako. Oh, kiriboshe mzee unalegeshe wa mke wako. Nasema unalegeshe wa na Bwana wa majeshi biashara. Hilo biashara walikuendea jeuri ukalifunga. Walikuharibu masomo yako hata kama ulikuwa umesoma. Wakafanya mambo ya jeuri, masomo upati kazi. Uko na diploma na degree. Lakini walienda wakafanya jeuri. Zunguka kuna kazi. Oh, repetere magada. Bwana anasema watajua waliofanya jeuri ya kwamba Bwana ndiye Mungu. Nataka ujiandae tuombe. Walioenda jeuri, kuna masaa ya Jehova. Be strong and courageous. Be pure for he is a pure God. Oh, he is the Lord and King of glory. We are busy worshiping our Father. May you set yourself to a place of worship. May you set your place to a place of glorifying the name of the Lord our Tamer. He's worthy to be glorified in the morning. Jesus is worthy to be glorified in the noontime. Jesus is worthy to be glorified in night. He is a faithful Father. Ah, Rapaya Zekerebegenda. He is a light. And I declare the time is now. He is a Father. He is a good, good Father. You are secured by the kingdom of God. May God purify your life. You're gonna love once again. You are going to rejoice again. You are getting together with your family. You shall walk again with your husband. You shall walk again with your wife. Oh, until the enemy shall recognize that the Jehovah God that we are preaching, he is the greater and greater I am. So I declare, may there be peace where you are. May there be peace and hearing in the mighty name of Jesus. If only we love our God and follow the instruction, it over it is finished. For the just shall take it by violence. You may tap where you are and say, I receive it in the mighty name of Jesus. Restoration in your marriage, joy in your marriage. Oh, there peace wherever you go, my favor. May God favor you. Where in your office you are going to be respected. You are going to stand well and to rejoice where you are. Because hautakuwa na mchokoma ukuchomao wala mwimba ukudugao kati ya miongoni ya wale mnakaa nao. Ni maana Bwana asema hajabadilika. It is already done. I pray for you right now. Those who are connecting themselves with this altar, connect yourself with this altar right now. You can bless this altar. You can bless
bless this altar right now. It is a prophetic hour. You can bless this altar. Receive this word of God right now where you are. Receive it in the mighty name of Jesus. Because it is over and it is finished. Because you are Sema Bwana wa Majeshi. He is healing you. You are healed. Restoration is taking place. Mention your name right now where you are. Mention the name in your family. Mention your husband's name. Mention your name because Jesus is hearing and saying, Hakutakuwa mjogoma ukuchomao tena. Declare I myself. Mention your name. I, Pastor Harris, I declare my name is there. Declare, mention your name and say no more lie because God have already said so. I declare healing. I declare restoration. You are already healed. You are already delivered from death. You are already covered by the blood of Jesus. And I declare total healing. Total healing in the mighty name of Jesus. I cover you the blood of Jesus for the glory and honor of the Lord. You are physical healed and spiritual healed. In the mighty name of Jesus, I pray and I believe. Thank you so, so much, my viewers. Karibu sana na kuona Rizi Duo. Uko happy, amen, amen, amen. Rizi Duo, may God bless you. I love you, my dear sister. Sasa ni kusema, walio kuchoma michongome. Mimba ilio kuchoma ya karibu sana. Ah, wachana now. It's over, it is finished. Now, unaigia kwatika pumziko we na familia yako. Maana Bwana amesha sema. Hi, how are you, Shikoshi? Unasema aleluya ukiwa pale mkiambia, may God bless you. May God sustain you, evangelist. Thank you, Vero Isaac. Vero, nakuona sana, Vero Isaac. May God bless you so, so much. Wewe na familia yako, hakuna mchongoma. Wasikia walio kufanya jeuri na watajua ya kwamba kuna Mungu mtetezi. Kwa hivyo soga mbele kwa imani, tenda kazi ya Bwana. Do not fear, you are saving the word of the Lord. We shall live by the word of the Lord. Vero Isaac, may God bless you once again. It is a blessed day. Thank you so, so much. Meliesta Mwangi unasema amina. Filonyams unasema Ezekiel 28:24. Sorry hapo umefanya mistake, but God bless you. Hafilu unasema Jesus finished everything on the cross. I'm free now in Jesus mighty, mighty name. Thank you so, so much. Grace William, how are you? Umepotea sana Grace William. I declare hakuna mchongoma utakuchoma. I declare hakuna mimba wale wamekaa pamoja na umedugwa sana na maneiba. Baba asema hakuna mwimba wa kukuduga tena. Grace William, may God bless you. May God sustain you. You are saving the hand of the Lord. Ni maana yote imeisha. Filonyams, thank you so, so much. Unasema vile vile. Wewe Eileen Kwaweru, umepotea sana mami. Sikuoni siku hizi. I declare hakuna mimba, mwimba, mchongoma utakao kuchoma, ama mwimba utakao kuchoma ndani ya boma lako. Maana Bwana asema atajidhilisha akiwa mkuu. How are you, Akodik, my brother? May God bless you. Unasema amen all the way from America. Sasa hivi sijui ni America ni saa ngapi, Akodik. Situambie ni saa ngapi. I'm watching you from America. What is the time there, Akodik? I declare, acha uko America, uko Akodik, hakutakuwa na mchongoma wa kukuchoma choma. My father, hakutakuwa na mimba ya kukudunga. Chochote kile kimekuwa kikikudunga, it's over, it is finished. I declare, brother Akodik, you are free to be restored where you are. And the grace of God is locating you to a place where you shall be a blessing to many, many people. Because God have already done it in the blame of the Jesus. Oh, thank you. Thank you so, so much. Sasa uandike waseme ya kwamba hakuna mchongoma maishani mwangu. Hakuna mwimba wa kuniduga-duga. Nimetosha. Sasa simama kidete kwa neno. I rejoice and I give God all the glory. I declare you are free. May you go and be productive in your business. I declare productive. I say your hands are blessed. I speak as a servant of God. I declare your hands are blessed. Whatever that you are going to do today with your hand, may it prosper. May it prosper. May you be present in the mighty name of Jesus. Nenda kapokee baraka. Ukalipwa madeni zako. Ukawa na faraja siku ya leo. I declare, let there be joy and joy and joy in the mighty name of Jesus. Bwana apokee sifa kwa yale yote ametenda. Wacha nibariki saka zenu na sadaka.
Baba na barikisha saka na sadaka. Na pia support watu wako wanao support runinga ya Exodus TV. Bwana ukawabariki na kuwatenda mema. Bariki mikono yao na watuma direct kwa baraka zao. Wako katika mpango wako Mungu. No harm upon their family. It's over, it is finished, oh God. Umewambia wasikate tama, wawe strong. Lakini waombea maombezi wazidi kuomba na kuamini kwa neno Baba. Bariki kazi za mikono yao, bariki familia yao, kwenda na kurudi wamebarikiwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, for the glory and honor of the Lord. I love you so much. Kwa hivyo tutaendelea kupatana na Bwana atazidi kutenda mema. Na pia tutakuwa kuanzia siku ya leo, tutakuwa tunarauka usiku kama saa 8 ama saa 9 kuomba. Nitakuwa mahala hapa usiku usio unalala. Tunajikinga asubuhi, usiku katikati na asubuhi pia, masaa yote tutakuwa tunaomba. Na kama utakuwa member ya maombezi, tunaombea familia hii, mwezi ni ya maombezi. With God at work, God answers prayer, God does not answer question. So God gonna answer our prayer as we continue praying. I love you so much. God bless you. I salute you, my family, where you are. I salute you, my brother Joseph K. May God bless you so much for your support. Many support sana. May God bless you so much and sustain you with God at work. Baba Shiro Kashie, I salute you so much. Elizabeth, I salute you. May God bless you and also sustain you with God at work. You are fear free and